Habari, naitwa Loti Mzirani. Mimi ni meneja huduma kwa wateja hapa Azam TV. Natumaini mnaendelea kufurahia huduma zetu kadri tunavyoendelea kutoa burudani kwa wote popote pale ulipo hapa Tanzania. Tunafahamu kwamba unaweza kuwa na maswali, maoni au tatizo lolote linalohitaji msaada wetu. Mimi na timu yangu tupo tayari kuwasaidia. Hatupo mbali na simu yako. Na tutahakikisha unapata huduma bora muda wote pale utakapohitaji msaada wetu. Unaweza kutupigia simu ya bure kabisa kupitia namba zifuatazo.